jambo ambalo linahusu siasa za kitaifa. Jana tuliweza kuangalia kwa undani kabisa, tukaona mambo yaliyokuwa katika bunge wakati kulikuwa na uchaguzi wa mawazi, wabunge ambao wangetakana kwenda East African Legislative Assembly. Na tuliona mambo, na tungetaka tuseme sasa kwamba hii safari tutaandamana tukiwa pamoja, au tunaweza pia kusema kama hatutakikani twende pamoja, sisi hatujaolewa na mtu yeyote ambaye akafikiria ati kuna wakati anaweza kuamua siku moja atatupeleka hivi, kesho anatufanya hivi. Sisi tulitazama jana na tukaona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta ukora katika siasa. Mambo ambayo tunafanya, tunafanya tukiwa kitu kimoja, tumekubaliana, lakini jana tuliona kuna watu wanatuletea mchezo. Na ndipo tunawaambia, hiyo ndio sababu tulimchagua Kanini Kega. Sisi watu wa UDA. Na tutaendelea kuwachagua watoto wetu kama tunaletewa mchezo kama huo. Tungetaka tuseme, bado ni mapema katika hii harusi, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Tukae macho, na tunasema tukiwa hapa Nyeri, nchi ya Mau Mau, idhuwe totihaka kwa majuru. Asante sana, Mungu wabariki. Makofi, makofi. Thank you, Your Excellency.